Mr. William Samoei Ruto, nilijaribu tu kusema we ni mzuri, karibu ni chomwe. My friend, ground watu wakutambui. Na hii ID yenye William Samoei Ruto anatuambia, hatukaa unataka kuchukua ID, lazima mtu ubebe nini pesa. ID hatuwezi nunua tukiwa kwetu. Tumia wa Kenya venye nafaa. Sisi tunatumia wa Kenya kama tissue paper. Juu watu wanakufa, kuna kitu mnafanya. Babu Owino is my boss. Na Mr. Yunet Mohamed. Unajua hiyo jina, na uko Luo Nyanza na unajiita Yunet Mohamed. Unataka kukumbisha mtu. Wewe hujafika hata nusu ya Babu Owino. Alafu unataka kutuambia ati utakimbisha Babu Owino. Kupitia njia gani? Unataka kumika town gani hiyo? Tumechoka na hii government. Watu wanakufa usiku na mchana, hakuna kitu mnafanya. Tabia kama hiyo ndio maana Donald Trump na William Samoei Ruto ni usiku na mchana hawezi kutana. Hata Ruto mwenyewe anajua. Hizi vitu yenye nafanyika katika nchi yetu, hata wale polisi, Trump alisema watoke Haiti warudi Kenya. Hatujui kama wako hai ama walikufa, maiti ndio tutaletewa. Mr. William Samoei Ruto, na tunakuambia 2027 hata nani asimame tutampigia huyo. Tumechoka na wewe. Naitwa Kaluma Jakababu wanawa. Wa Kenya, kabla niendelee naomba msamaha. Juu nilijaribu kuingisha kichwa mahali na nilikutana na vitu zingine yenye sikuwa natarajia nikiingia huko. Mr. William Samoei Ruto, nilijaribu tu kusema we ni mzuri, karibu ni chomwe. My friend, ground watu wakutambui. Hiyo ndio kitu yenye kuwa najaribu kujua kama watu wanakuamini. Watu wengi wanasema Ruto anawafinya venye nilizidi kuongea. Watu wanalia, maisha ni magumu. Na watu wote, hata wabunge, muliambiwa muache kutumiwa vibaya, na munatumiwa vibaya. Sababu katika constituency yenye munatoka hakuna maendeleo yenye munapeleka. Munangoja tu mzwada yenye inawahusu ndio munakimbilia bungeni kuongea. Maisha yenye inafinya mwananchi wa kawaida, hata kuenda huko muendagi. Sasa kitu yenye tunawaambia, naona hii munakula ya mwisho. 2027 ni nyumbani munaenda wote. Hiyo ndio kitu yenye nafaa mujue. Na hii ID yenye William Samoei Ruto anatuambia, hatukaa unataka kuchukua ID, lazima mtu ubebe nini pesa. ID hatuwezi nunua tukiwa kwetu. Huko katika nchi yako unaambiwa ununue ID. Hiyo inamaanisha na wale ambao wangepiga kura 2027 ndio wanauliwa saa hii. Wagani watapiga kura? Kama wa Kenya wanauliwa, na wale ambao ni watu wazima, mzee anachukuliwa familia, hajui mzee anapelekwa wapi. Siku mbili tatu ati mzee amepatikana mahali akiwa ameuliwa. Mbona? Eh? Ukiwa kiongozi kuna vitu zingine mingi yenye unafaa uangalie. Sio tu kusafiriza tu wewe unasafiri tu nje ya nchi, wakati nchi yako watu wanakufa siku na mchana na kuna kitu yenye mnafanya. Na cabinets wote wanasafiri na wewe. Nchi inabaki na kina nani? Sisi kama wananchi tukipiga kelele huku hatunatafutwa. Na si kelele tunatafuna, ni ukweli tunawaambia. Sababu hata wanauliwa siku na mchana. Na chenye tunataka katika hii government yako William Samoei Ruto, tumia wa Kenya venye nafaa. Sisi tunatumia wa Kenya kama tissue paper. Juu watu wanakufa, kuna kitu mnafanya. Na wale viongozi wa kanisa waliongea, tena unasema hao ni wakora. Na ulisema vizuri, hao ndio walikuweka hapo. Sasa hii wenye walikuweka hapo ndio wakora. Ni Kenya gani yenye tuko? Kama maendeleo hatupati, ule ambaye mtu akiamuka kuenda kuongea ati huu ni mkora, tutakuwa na kina nani katika nchi yetu? Na tulikuwa tunafikiria huu ndio uongozi ambaye umechukuliwa na kijana, kumbe ni uzee. Unaweza kuwa unaonekana kijana lakini kichwa ni uzee imejaa ndani. Sababu vitu yenye nafanyika katika nchi yetu, hata sisi hatukuwa tunatarajia katika government wa William Samoei Ruto. Na wa Kenya, Ruto alianza kukua mbaya wakati alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Bado watu walirudi wakamchagua.
Alafu wenye wanasema ukweli katika hii government wanafanywa impeachment, wanaenda nyumbani. Akina Didi Nyoro saa hii wako njiani wanataka kuenda nyumbani. Akina Moses Masika Wetangula wanataka kupelekwa nyumbani sababu wametaka amekataa kuuza chama yake. Mnataka kumfukuza. Hiyo ndio kitu yenye Kenya saa hii. Naona hadi wabunge pia waangalie hiyo. Na wewe mbunge, siku yenye utataka hata urais katika hii nchi yetu, tutakuangalia. Na nikirudi nyuma, nilikuwa nasikia kuna jamaa mwingine hapa anaongea kuhusu boss yangu. Babu Owino is my boss. Na Mr. Yunet Mohamed. Unajua hiyo jina, na uko Luo Nyanza na unajiita Yunet Mohamed. Unataka kukumbisha mtu. Wewe sasa kama Amerika, wakati walikuwa wanaenda uchaguzi, hawakuwa wamechagua foreigner. Alafu wewe, sisi kama Wajaluo tulikupigia kura roho safi. Na saa hii wao Wajaluo ndio wataka kukumbisha. Unajua ukijaribu kukumbisha Babu Owino, wewe toa matako hapa. Wakati unataka kukumbisha Babu Owino, ni Wajaluo unajaribu kukumbisha Wajaluo. Sasa kitu yenye nafaa ujue, Yunet wa Mohamed, uko hapo sababu ya baba. Na venye umeambiwa, wewe ndio umeturudisha nyuma miaka yote. Pesa baba nakupea, unaweka kwa matako yako. Pesa unapewa, unaficha. Alafu saa hii unatuambia utakimbisha Babu Owino. Ukipitia njia gani? Akina nani watawasaidia? Na kama unataka kujua uwezi kimbisha Babu Owino, nenda mkimbisha ukiwa peke yako. Usibebane na watu wako, nenda mkimbisha tukutambue kama mwanaume. Chenye tunataka, kama wewe katika ODM kwa katika hiyo party na mdomo moja, wewe ndiye hata umetuma baba hajaipata hii kiti juu unapewa pesa unakula. Alafu nakuja kutuambia utakimbisha Babu Owino. Babu alisema, na hata narudia hapa, babu hata usijibu huu jamaa. Tuachie, tutamshughulikia. Sisi mwenyewe tutamjibu venye nafaa. Baba akienda, babu amebaki. Na hivyo ndio tunajua. Hatukuambiwa ati baba aende, Juneta baki. Juneta sibaki, aende. Hata na yeye. Wewe uko katika sehemu ya watu wengine na unataka kutupangia. Luo Nyanza, mtu yote akifika pale na anataka uongozi, huwa tunampe. Hatumwangalia ati wewe ni kabila fulani, hapana. Lakini wewe tunaona umeanza kuingia na ukabila na tabia zingine mbaya, kusema ati Babu Owino, nataka kukimbiza Babu Owino. Unamkimbiza kumpeleka wapi? Babu Owino, Raila akienda, huo ndio kiongozi wetu Kenya mzima, si Luo Nyanza. Na babu ndio tunamtambua. Wewe saa hii kama Junet ukuje hata hapa na babu akuje, nani ya watu watasikiza? Ni Babu Owino. Wewe hujafika hata nusu ya Babu Owino. Alafu unataka kutuambia ati utakimbiza Babu Owino. Kupitia njia gani? Unataka kumika town gani hiyo? Kama kuna town nyingine inaitwa Sudan hapa Kenya, mahali unataka kukimbisha Babu Owino, uko free na freedom, hiyo freedom mkimbisha. Na kama unajua uko Kenya, kuwa na akili kama wa Kenya. Sisi kama Wakenya tutaki ati huu ni wa fulani. Ndio maana tunasema saa hii tunataka Kenya moja yenye watu wanaungana kama Kenyans. Si ati mimi ni wa fulani. Hiyo ndio natuma maendeleo inakosa kuingia katika maeneo zingine sababu ya hiyo ukabila. Ndio nataka kuweka Luo Nyanza. Luo Nyanza vitu kama hii hatutaki. Ukiwa huko kaa kama kiongozi. Sisi tunakaa kumwambia watu wengine utawakimbisha. Kupitia njia gani? Nikimalizia, sababu leo sina mambo mingi ya kusema. Mr. William Samoei Ruto, mtokeleze kama viongozi, muangalie venye watu wanauliwa katika hii nchi yetu. Murekebise hizi vitu. Na kama hao watu, nasikia hao watu mumeweka huko Karen, wanakana si wa Kenya. Wa Kenya ndio hawana freedom katika nchi yao, ambayo wenye wamekuja kuishi katika hii nchi yetu ndio wakana freedom kuliko wa Kenya. Unapata uguze tu mwenye amekuja kuishi katika hii nchi yetu, ati saa hii unafuata wanatumia sheria. Wewe Mkenya unauliwa usiku na mchana, ati wanasema ni investigation. Mpaka lini watu wanazidi kuuliwa? Tunataka viongozi muangalie every constituency, every county, mtembee muangalie. Si eti wewe ni kiongozi umeishi Nairobi, wewe kitu inafanyika katika constituency yako ama katika kaunti yako unasikia tu kwa runinga.
ambayo unafaa ukimbie pale ujue ni nini ilifanya hadi huu mtu akauliwa. Na kama nyinyi pia mnakuwa katika hiyo deal, muendelee, lakini 2027 katika wale ambao watabaki, mtajua watu wata revenge kwa kifo yao wenye wamekufa. Tutapiga kura ya umoja, si kura ya Kikuyu, si kura ya Mjaluo, si kura ya Mpokot. Tutapiga kura Kenya wote, tukitaka kutoa viongozi mbaya yenye sasa tuko nayo. Hiyo uongozi ni mbaya, na tunasema kama nyinyi ni wa kutafuta watu, anza na sisi. Juu tunawaambia ukweli usiku na mchana. Tumechoka na hii government. Watu wanakufa usiku na mchana, hakuna kitu mnafanya. Alafu mnatuambia ati mnataka kuchapa kazi. Miaka hizo zingine kwani mlikuwa wapi? Mlipelekwa nje ya inchi ndio mlirudi juzi kutuchapia kazi. Tumezoea na maisha ngumu. Sasa tukituambia ati sasa tunapiga kelele hapa, ukiangalia wengi hapa hatuna kazi. Na tunachagua viongozi every 5 years. Na kumbe this time round tulichagua wale ambao wanaenda kukula tu, si kudumia wananchi. Na kama ni mswada yao wanakimbia bungeni, wanakimbia Senate. Na hawa watu ndio wamewajiri. Kitu yenye mnafahamu ujue nyinyi viongozi, wananchi ndio wamewajiri. Na 2027 mtatujua. Tutapiga kura. Sisi hatuna bunduki, hatuna nini, lakini tuko na kura, tutapiga. Na this time round tutatoka hata Luo Nyanza yenye watu wanasema watokaji. Tutatoka kupiga kura kutoa hiyo uongozi mbaya yenye tuko nayo katika nchi yetu. Na Wakenya, kitu yenye mnafahamu jue, ule ambassador mwenye aliresign juicy, unapata ambassador anatoka hapa anaenda LD kutoa speech. Na sasa hiyo tuko na cabinets, tuko na ministers, anatoa speech kama nani katika nchi yetu? Tabia kama hiyo ndio maana Donald Trump na William Samoei Ruto ni usiku na mchana, hawezi kutana. Hata Ruto mwenyewe anajua hizi vitu yenye nafanyika katika nchi yetu. Hata wale polisi, Trump alisema watoke Haiti warudi Kenya, hatujui kama wako hai ama walikufa, maiti ndio tutaletewa. Kama America ni superpower, hawakutoa watu wao kupeleka huko. Tanzania ni jirani yetu na Uganda, hawakutoa mapolisi wapeleke huko. Mbona watoto wetu, mtu anasomeza mtoto wake, anatafutia kazi, wewe unachukua unapeleka mali aende auliwe huko? Ni Kenya gani tuko? Mr. William Samoei Ruto, na tunakuambia 2027 hata nani asimame tutampigia huyo. Tumechoka na wewe. Hata mimi nikisimama nitapigiwa, sababu tumechoka na uongozi wako. Vijana saa hii wanarandaranda, watoto wa university hawaendi shule, wakianza ukora mnawaua, na si kupenda kwao, sababu maisha imekuwa ngumu, hakuna kazi yenye wanazafanya, watoto wanahangaika tu. Na mnatuambia wazazi nao wanaangalia watoto, mzazi amechukua mtoto wake amepeleka shule, tena fuatilie mtoto shule. Mr. William Samoei Ruto, tunakuambia na hii government yako, na ndio maana tulisema minister wa interior peo de leo le damo lekina, usijaribu kupea Junet yuko na kiburi, ameanza ukiburi. Ukimpea hapo ataanza kuleta wa Sudanese huku Kenya, Malzabab atawaingisha huku, na hiyo ndio tabia inayotutaka katika nchi yetu. Akae huko na Junet, nakuambia na narudia, hiyo kiburi yenye unasema utakimbisha Babu Owino, my friend, babu huyo jamaa alikuwa mlevi, usisumbuane na yeye. Huyo alilewa ndio maana aliongea hivyo. Na ujitokeleze Junet Mohamed, apologize kwa Luo. Juu kujaribu kuguza Babu Owino ni kuguza Luo Nyanza na kuguza Kenya. Asanteni wa Kenya.